Sasa kuna vitu ambavyo vitapotea kwenye maisha yako, hautakao vitafute kwa gharama yote ukavipata tena. Yapo vingine unaweza kuvipata ukarejea, lakini vingine vikishapotea vinakuwa vimepotea kabisa. Hakuna namna unaweza kutafuta ukavirejesha kwa uwezo wako mwenyewe, kwa sababu haujajinunua, umenunuliwa kwa damu ya Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana ukianza kuangalia maisha ya watu ambao walikuwa wamempokea Mungu kwenye maisha yao, walipoanza kuishi sawasawa na vitu alivyowapa kushikilia nafasi alizowaweka, walilipwa na Bwana. Ukisoma Biblia utakuta wakati maandiko yanatambia hivi kwenye kitabu cha Daniel sura 3, nasema wakati ana shaka kimesha kina Bendego wamekamatwa, walipopelekwa kwenye tanuru la moto walikutwa hawajapata na madhara yote. Kwa nini hawakupata madhara? Lakini watu waliokuwa na warusha wale watu wao hawakuingia ndani ya moto, ila walifia mlangoni. Watu kwa nini? Kwa sababu hadhi zao zilikuwa tofauti. Ukishaokoka kuna kitu na kipokea kwenye maisha yako, hakionekani kwa macho haya, lakini katika ulimwengu wa roho mashetani anakijua na Mungu anakiona. Amen. Na unapokiona kwenye maisha yako kuna namna unapochukuliwa ambapo shetani akikuchia hawezi kukugusa. Ndio maana ukishaokoka ukaanza kuogopa wachawi na kuna shida za kwako mwenyewe. Kwa maana ndipo anasema akatuhamisha na kututetesha kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kama tumehamishwa, manake tunakaa na Mungu mahala alipo, kwenye ule uwepo na ule utisho na ule utukufu ambao maandiko yanasema milango ya kuzimu haiwezi kutushinda. So tunakaa tunalindwa na Mungu mwenye nguvu, ambaye hakuna chini, hakuna pepo, hakuna uchawi, hakuna uganga unaweza kuleta madhara kwenye maisha. Na Mungu anaanza kutazama kwa sura hiyo. Kuna ulinzi anaoachilia. Kuna malaika ambao wanakuwa wanafanya vituo kwenye nyumba za wale watu wanaoacha Mungu. Ndio maana nasema huwatuma malaika zake kufanya vituo. Kwa nini wanafanya vituo? Kuwalinda watoto wa Mungu wasije wakapata madhara kama watu wa dunia. Ndio maana anasema, nami nimesema mimi ndiye Mungu. Lakini kama ukianza kuishi kama wao, mtakufa kama wanadamu wengine. Lakini sitaki muishi kama wanadamu wengine. Hali niliyowapa ni tofauti. Hali inayotazama kwenye maisha yangu tofauti na hali ambayo watu walimwengu wanayo. Kwa namna anavyotazama mbele zangu, na watazama kwa umbile na sura isiyo ya kawaida, ndio maana utashangaa unaweza kukaa na vitu vyenye madhara vile visiwaletee madhara. Ukijaribu kusoma, ukienda kwenye Danieli hiyo hiyo, Danieli walipokuwa wanataka asi maagizo ya Mungu, sasa siwezi kuwasoma, mtupa kwenye tundu la simba wenye njaa hawakumjua. Kwa nini? Wale simba wasingeweza kumzuru kwa sababu hana hali ya kibinadamu. Ana hali ya kiungu. Kama hali ya kiungu ni kuomba, hawezi ukamdhuru, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunatembea hapa duniani, lakini Mungu anapotazama tazama tofauti, na shetani anatazama tofauti, lakini sisi tunajitazama kama watu wa dunia. Tukitazama kama watu wa dunia, tunataka kuishi kama watu wa dunia. Ndio maana tunapata na madhara ya watu wa dunia. Haki zetu sisi na namna tunatakiwa kuishi, hatutakiwi sisi kuongozwa na sheria za ulimwengu, tuongozwe na sheria za mbinguni. Kwa sababu sisi si wa dunia hii. Sisi tuko mbinguni, ila tunakaa duniani. Na ndio maana nchi yote ambayo haijatengeneza sheria zake kwa hali ya sheria za Mungu, lazima itawafanya watu wake waishi chini ya kiwango cha sheria za Mungu. Ndio maana unakuta Israeli ni kataifa kadogo, lakini kanapiganiwa na Mungu. Kwa nini? Hawajatengeneza sheria za dunia, wanatengenezewa sheria za Mungu. Kwa wanatembea kwenye kipimo na wanahukumiwa kwenye kiwango cha sheria ambazo zipo kwenye neno la Mungu. Wewe una sheria za Jamhuri ya Muungano, wao hawana sheria za hapa duniani. Wana sheria za kwao ambazo zimetolewa kwenye Biblia. Ndio maana ili uwe bora kuliko wengine na Mungu akufanye kuwa mtume mbele za macho yake, lazima ujue sheria zinazoongoza maisha yako. Sababu kuna vitu vingine kwenye sheria za dunia vinafaa, na ukija kwenye sheria za Mungu havifai. Ukiongozwa na sheria za dunia utafanya vitu vingi duniani tunaonekana huko halali, ukienda mbele za Mungu unakosa halali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo unayotakiwa kuyatafuta baada
ya kuzaliwa mara ya pili. Mambo unayotakiwa kuyatafuta baada ya kuzaliwa mara ya pili. Jambo la kwanza, jifunze kwa gharama yoyote, siku zote za kuishi kwako, jifunze kutafuta tabia za Mungu ziumbike ndani yako. Jifunze kutafuta tabia za Mungu ziumbike ndani yako, ili ushikilie hiyo nafasi uliyopewa. Jifunze kuomba tabia za Mungu ziumbike ndani yako. Ukianza kutembea kwenye hizo tabia Mungu anazotaka uwe nazo, utaanza kuona mfumo wa maisha yako unabadilika. Nitakupa mifano utaangalia baadaye. Kwa nini tunatakiwa kujifunza tabia za Mungu kwenye maisha yetu? Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, au wana wa aliye juu. Basi mimi nimesema ninyi ni wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Tutakufa kama wanadamu tukiwa na tabia za wanadamu. Lazima tutafute tabia za Mungu ili tulindwe kwa viwango vya kiungu, tusimruhusu shetani wala mwili kuwa na nguvu wala madhara kwenye maisha yetu. Ukisoma kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5, ukianzia mstari wa 17 kwenda mpaka pale 21, anaelezea tabia za mwili lazima uzijue. Ukienda mstari wa 22 na 23, anaelezea tabia za roho. Sasa Mungu anapoanza kuingia kwenye maisha ya mtu, ndio maana ukishaokolewa lazima uanze kujifunza tabia za Mungu. Hizo tabia utazifunzaje? Lazima kwanza ufungue moyo wako. Kristo yule uliyempokea aruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani. Kwa nini? Sababu Yesu alisema, ninayo mengi ya kueleza lakini hamwezi kuyasimulia kwa sasa. Atakapokuja huyo msaidizi, nitamwomba Baba awatumie, yeye atawafundisha nini, awatie katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, japo ni kitu ambacho watu wengi sana hawakikubali na hawakiamini, Roho Mtakatifu ana maeneo matatu kibiblia anayokaa. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu, Roho Mtakatifu anaweza kukaa na mtu, Roho Mtakatifu anaweza kukaa juu ya mtu. Lakini hakuna yale tunayofundishana kwenye dini, hakuna popote Biblia inasema Roho Mtakatifu sio kwa kisikino, yupo sio kwa kiunoni, yupo sio aliyefika kwenye magoti. Maandiko yanasema Roho wa Bwana hatolewi kwa kipimo. Sasa sijajua vipimo vya miguuni vinatokea wapi. Kasoma Biblia. Roho hatolewi kwa kipimo. Hatolewi kwa kipimo. Watu wengi hatujampata Roho Mtakatifu aliyeingia ndani. Haijalishi kiwango ulichofikia. Tumempata Roho Mtakatifu tuliye naye kwenye maisha yetu, na pia aliye juu yetu, kwa sababu anapokuja kuwa juu yetu ni kwa ajili ya kutusaidia sisi kutembea kwenye kusudi la Mungu. Ndio pale nilikuwa nasema kujua na kutumikia kusudi la Mungu. Unapoingia tu kwenye kusudi la Mungu, automatically lazima Roho Mtakatifu ashuke juu yako, sababu huwezi kufanya chochote cha kimungu bila msaada wake. Na Roho Mtakatifu anayekuja kukaa juu ya mtu alikuwepo toka Agano la Kale. Ndio maana Roho ya Bwana i juu yangu, nami nipaka mafuta ili nifanyeje, niwahubiri maskini na wale wanyenyekevu kwa habari za kufuru. Lakini Roho Mtakatifu anaingia ndani ni viwango ulivyofikia kutengeneza toba ya kumruhusu yeye kutengeneza mahusiano na Mungu. Ndio maana kimu juu ya uwepo wake kwenye maisha yako ni muhimu sana. Na ili ujue Roho Mtakatifu ameshaingia ndani, utapima kwa hizi tabia zitakazoanza kutoka kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kuna matunda 9 atakufanyia uyapate. Kuna upendo, ambao upendo nao una dimensions sasa. Kuna upendo wa kimungu. Watu wengi wanasema tunampenda Mungu kwa sababu ametufanya wagonjwa. Hatujampenda Mungu kwa upendo tunaotakiwa kumpenda. Ndio maana wengine walikuwa tayari kuuawa kwa ajili ya Kristo. Wengine walikuwa tayari kuuawa kwa ajili ya Mungu. Kwa nini? Ulikuwa ni upendo wa Mungu uliingia ndani yao. Usizanie kwa kitu chepesi. Tanuru limechochewa mara 7 kuliko kawaida yake. Unasema mkataeni Mungu, watu wasema tuko tayari kuungua pia tangaza Mungu.
wanarushwa kwenye tanuru kwa sababu ule upendo ulikuwa ni kwa walifikia kiwango vya kubeba asili ya Mungu. Ndio maana walipoingia kwenye moto hawakuzuika. Wajaribu kama unadhani ni kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bado hatujafikia viwango. Bado tunaishi viwango vya kibinadamu. Ndio maana matunda ya matendo ya mwili yametutawala. Tuna magomvi, tuna mawivu, tuna hasira, tunapambana na watu, lakini tukibeba hizi tabia, Roho Mtakatifu akaingia ndani, lazima utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Na dunia itakutambua, na shetani mwenyewe atajua kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Hizi bado unajua tunadanganya na watu michache, kwa sababu zile ishara zinapoanza kufanya kazi zinaweza kuonekana kwa mtu, hata huyo mtu Roho Mtakatifu asipokuwa naye akiwa juu atafanya ishara, akiwa pamoja naye atafanya ishara. Ndio maana hata Agano la Kale walinena kwa lugha. Kasome Daniel sura 9 mstari wa 21. Bwana akasema Daniel, sasa nilipokuwa nikinena kati ya kuomba akamchia malaika niliyemwona pale kosi. Kwa nini? Kwa sababu ishara ni kuwepo kwa Roho Mtakatifu, sio kwamba amejaa ndani. Na ukisoma pale anasema nani mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yeye Roho Mtakatifu. Aliyeahidiwa ni yule wa kuja juu kwa ajili ya kazi ya kumshuhudia Kristo kila mahali. Lakini yule wa kukaa ndani inategemea kiu uliyo nayo kumtafuta, kutengeneza tabia za Mungu zingie ndani ili ufanyike mtoto wa Mungu kweli, kwa sababu anaanza kukuandaa kwa ajili ya maisha ya mbinguni. Kuna ambako ni mbingu mpya na nchi mpya ambako Yesu atakuwepo. Ndio maana lazima zile tabia zianze kuumbika ndani yako, kwa sababu ziko ndani ya Kristo tayari, kwa sababu Kristo ni mfalme wa amani. Ndio maana Mungu anasema, tazama bikira atapata mimba, tazama mtoto wa kiume atamwita yake Yesu, na ataitwa Mungu mwenye nguvu, mfalme wa nini? Wa amani. Ndio maana katika ile matunda anasema lazima utafute tunda la nini? Amani. Sababu Yesu analeta ugomvi kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana lazima utafute tunda la upendo. Utakupa kumpenda Mungu, utakupa kumpenda adui yako, utakupa kupenda ndugu, maana upendo wa ndugu na udugu. Lakini kuna watu tumeokoka, tutapatana na ndugu zetu. Sasa tunaenda mbinguni. Maandiko yanasema, yanasema mpende Mungu kwa moyo wako, kwa nguvu zako, kwa akili zako zote. Lakini watu nasema nampenda Mungu kwa sababu tu ya namna unavyoona anakufanyia. Lakini hujafika mahala pa kuyatoa maisha yako kwa chini. Ndio maana ukienda kusoma maandiko anasema hivi, waombeeni wanao wapendeni adui zenu. Si kitu chepesi kama Roho Mtakatifu hayuko ndani. Ndio maana ukiangalia maandiko anasema Stefano, wakati wanamrushia yale mawe, sidhania ilikuwa sio mawe, ilikuwa ni mawe. Walipokuwa maandiko yanasema hali ya kijaa Roho Mtakatifu, akasema Bwana uwasamehe, maana walijua walitenda. Usiwahesabie uovu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani anakufanya mzigo wa dhambi uwe mwepesi. Hakuna kitu kitakulemea kwenye mwili, kwa sababu roho yako inachukua nafasi kubwa kuliko mwili wako. Na maandiko yanasema roho inafi, lakini mwili ni dhaifu. Anapoingia yeye anauwezesha mwili uanze kuona kila kinachokuja kuulemea mwili kisiwe na madhara kwenye roho yako. Wakianza kusoma yale matunda: uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Usinie ni vitu vya pesa pesa. Tunaweza tukatiana moyo, tukajifariji kwamba tumeokoka, tumejazwa Roho Mtakatifu, alafu tukatumia tu ishara zile chache bila kujua ishara zinaanzia wapi. Na kinachokufanya Mungu ashuke ndani, akutumie, atembee na wewe kwa viwango ambavyo sio vya kawaida, upite mahali ambapo simba watakuwepo waseme huyu halimu, ni viwango vingine. Maana maandiko yanatuambia kina Danieli viwango alivyofikia, hakuna kitisho kwenye mwili kilichokuwa kinaweza kikawatoa kwenye msimamo wa Yona. Kina shaka, kina Meshaki na Abednego, kilichokuwa kinafanya washikilie zile nafasi ilikuwa walielewa umuhimu wa kutembea na Mungu kwenye maisha yao. Walijua hapa duniani hakuna chenye thamani nje na Mungu. Kwa hiyo ili tupate ile thamani na ile hali tuliyokusudiwa, lazima tung'ang'anie huyu. Kama leo unaweza eti tu kuomba upangiwe cheo, wakupandishe cheo, uko tayari kupoteza imani upate cheo.
uko tayari upate mtaji upoteze Yesu wako. Akasema napenda Yesu, napenda Yesu. Hujajua Mungu anayemsema. Hujajua Mungu anayemtaka. Na hujajua Mungu unayemtafuta, unataka kutengeneza hali. Yanaangalia kwa jambo la kwanza, lazima upambane kuhakikisha kwamba unampata Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu hakai penye uchafu wala penye dhambi. Penye dhambi. Penye dhambi.